Keifa, Keifa, Haluka. Keifa, Keifa, Haluka. Hii ina maana gani? Yaani mambo iko yente yente bila tatizo. What's up, guys? Welcome to SPM Buzz. My name is Ishiko Gita, and of course, we are coming to you from Mount Kenya University. With us is our super artist, international, Stevo Simple Boy. Ah, mambo vipi? Mambo fiti, mafi mafi mushkila. Yeah, mafi mafi mushkila. Msiki una msema mpya. Yeah, hati tunatumia msema mpya tusema. Keifa, keifa, haluka. Keifa, keifa, haluka. Hii ina maana gani? Yaani mambo iko yente yente bila tatizo. Iko konyo konyo. Yeah. So leo umetoka kuperform hapa ndani ya MKU. Imekuwa vipi? Imekuwa poa. Yeah. Watu wamekureceive vipi? Vijana naona tayari already hapa, simu zote ziko on, wengine wako live. Nimefurahia zaidi. Unasema utoe kofia, sijui mbona. Ah, kofia stai. Wataka kuna style, style mtaona next time. Ni part of look. Yeah. Stevo umekuwa kitrend sana out of look ambazo unapiga. Na wengine wamekuwa kusema labda kulingana na zile look unapiga, jamani, pesa unatumia sana kwenye look. Aba, najua niko na designer wangu vile sisema. Niko na designer wangu anaitwa Kenyaro. Yeah. Wewe ndio tunasaidia naye hapa na pale. Yeah. Kumaanisha kwenye budget yako kuna look. Yeah. Hela ngapi hivi labda, for example, hivi leo? Hizi ni 20. 20,000? Yeah. From head to toe? Yeah. Now, in other news, inasemekana wewe umechukua baby wa Obinna. Unajitetea kuwa wapi? Dima Facebook ndafiki yangu. Sija mchukua. Caption kidogo ukatudanganya. Caption, kamuita baby wako. Sunajua, lazima ni mpambe, unekane kwamba ni mtu wa maana. Lakini hakuna chochote. Hakuna chochote. Yeah. Na wewe labda kuna wale ambao wanadhani labda yeye na Obinna kidogo wapenzi, wengine wanasema Obinna sanya kwa. Hiyo ni mamwachia, hii ni mali yake. Wewe hauko kabisa. Mimi siko. Mwenye ulisema hutaki kuingia kwenye mahusiano sababu unatafuta hela. Unatafuta hela kwanza, maokoto. Maokoto kwanza. Mapenzi baadaye. Kuna watu walisema kuna wakati ulisema kwamba unanyesha. Kenya, ukasema unanyesha pembe za ndovu. Hebu tueleze, sababu hiyo najua ni methali. Uko ina maana? Pembe ya ndovu ni manafiche. Tuambie leo, mbona utufichie? Pembe ya ndovu inamaanisha huko kwingine. Sijaelewa. Huko kwingine. Huko kwingine inamaanisha. Wanajua watajazia. Kunyesha pembe ya ndovu inamaanisha kunyesha huko kwingine. Yeah. Lakini utuambie ni wapi? Wanajua. Tuambie Stevo leo jamani. Tafadhali na. Bora nataka mseme jua. Tukuna watoto. So kuviso za. Hawasikii. Hata channel ni above 18. Kuna YouTube for kids kuizi na visi, so we don't upload nini content for kids. Yeah, namsa same za siri. That's beyond me. Tutaendelea baadaye kutoka hapo. But now, Stevo, a few weeks ago tuliweza kuona uliweza kumjengea msanii wako nyumba. Kuna wale walisema ile ilikuwa kiki tu, ilikuwa uongo. Ni kweli. Nyumba iko? Nyumba iko. Sasa hapa Nairobi? Ushago Kisii. Nyumba ina gani? Ama mmefikia wapi? Nyumba ni ya matofali. Sasa inaelekea kumaliziwa. Yeah. Kiasi gani labda ukubwa? Ni one bedroom tu. One bedroom? Yeah. Inaelekea kumaliza? Yeah. Hela ngapi umetumia pale, sababu wa Kenya walikuwa wanasema hey Stevo? Unajua lazima ukifanya kitu lazima kuna wale wanapingana. Yeah, lazima hiyo tumezoea. Yeah. Unatarajia kutumia hela ngapi pale hivyo, maybe according to projections ambazo? Ni hela mingi, hela mingi. Sasa sema ni hela ngapi? Ni mingi. Ngapi? Karibu 50 kwa. 50 milioni? 50. Milioni 50? Laki moja na hamsini. Laki moja na hamsini, that is 150,000. Yeah. Natarajia kuisha lini labda? Wiki jayo. Alright, tukimalizia hivi leo tumekuwa hapa courtesy of DKT Masterclass. Tunaongelelea contraceptives. Sijui kama unajua any form of contraceptive? Kwa mbaza tuasema usifanye mapenzi bila mpira. Yeah. Hiyo ndio ambayo unajua. Yeah. Ndio ambayo umetumia.
Mimi. Mimi for me mimi nimefunga paka siku ya ndoa. Any other form of contraceptive that you know? Pelimisha tu jamii. Kujidunga sindano. Usipate mimba kabla ya kabla miaka yako ya kuwa kwa ndoa. Yeah. Right, hivi labda ukiangalia hii kamera utaambia vijana nini? Chamu kwa jambo la kwanza pale watu wa Mount Kenya University waende pale YouTube wa support hiyo ngoma ya Mathematics Muscular ifike 1 million. Alafu chamu kabisa pia vijana tuache miadarati. Tuache miadarati. Yeah. Labda kuna wakati ulikuwa uende show Saudi Arabia, tukaona kidogo mna complain about mode of transport. Sijui kama mmesuluhisha? Tuli cancel. Kwa hivyo show haipo tena? Show haipo sana. Hiyo deal tume cancel. Wacha kipangwa tena tutawaambia. Kipangwa pia. Sawa. Mlijaribu kuwa na maongezi na wale ambao mlikuwa mnapanga show na? Yeah, tuliongea wakasema watafikiria. Yeah. Right, asante sana Stevo, kazi nzuri unafanya. Nashukuru sana, nashukuru zaidi. Mafi mushkila. Yeah. Asante.